mingi wa Simba umekuwa kwenye dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika ya 90, lakini umeshuhudia mikwaju ya penalty ambayo wameipiga Simba. Mchezo umeonaje kwa leo dhidi ya Singida Fountain Gate? Mchezo mgumu. Mgumu kwa maana ya kwamba timu zote zimejipanga. Alafu kwa sababu tunakwenda kwenye yani kuanza msimu, kwa hiyo watu wote wanataka kuonyesha kwamba sisi sio wanyonge. Kwa hiyo hakuna mchezo wote utakuwa rahisi. Hata mchezo wa jana kama umeufuatilia sana, ilikuwa majira ya jioni sana. Hata huu pia kama umefuatilia sana, pia majira ya jioni sana. Lakini all in all Simba wameshinda, basi ndio furaha yetu kwa sisi mashabiki. Kitu kinachofuata ni finali dhidi ya Young Africans, ni dabi ya Kariakoo. Unadhani unakwenda kuwa mchezo aina gani, na je kombe mnanyanyua? Kila mmoja atafurahi sana kuinua makwapa, na Simba watafurahi zaidi. Unajua Simba anafurahi zaidi akimfunga Yanga. Kwa hiyo Jumapili panapo majaliwa ya Mungu, mimi naamini sana upepo utakuwa kwetu kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu game ya jana nimeiona, game ya leo pia nimeiona. Au sio, kila mmoja ukimuuliza atavuta kwake kwa sababu muamba ngoma. Lakini mimi naamini na imani hiyo kesho kutwa. Allahu aalam. Shukrani. Asante sana, shukrani.